Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ndugu yangu Muislamu, na leo kama kawaida yangu napenda nikukumbushe jambo. Nalo ni kuhusiana na hizi siku kumi za mwanzo za mfungo tatu. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wal fajri wa layali na ashir. Yani naapa kwa wakati wa alfajiri na nyusiku kumi. Wanachuoni wanakwambia hizi walayali na ashir maana yake ni kuanzia mfungo, kuanzia tarehe moja mfungo tatu mpaka tarehe kumi mfungo tatu, Dhulhijja. Siku hizi ni siku bora sana kuliko siku za mwaka mzima, kwa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, katika hadithi aliyopokea Imam Bukhari na wengineo. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ma min ayamin al'amalu salihu ahabu ila Allah fihinna min hadhihi al'ayam, kwamba hakuna katika siku za mwaka mzima ambapo matendo au jambo jema linapendeza zaidi kuliko mambo mengine kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko lile tendo linalofanywa katika siku hizi kumi. Maswahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, walal jihadu fi sabilillahi ya Rasulullah, hivi jambo linalofanywa katika siku kumi hizi linakuwa bora kushinda hata jihadi? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akawajibu maswahaba, walal jihadu fi sabilillah illa rajulun kharaja yukhatiru bi nafsihi wa malihi thumma lam yarji min dhalika bi shay'in. Yani hata jihadi isipokuwa mtu yule aliyokwenda kupigana jihadi akatoka yeye na mali yake na nafsi yake, kisha asirudi yeye wala nafsi yake wala mali yake, vikawa vimekwisha huko huko, huyu ndo anaweza akamshinda mtu aliyofanya jambo dogo tu katika siku kumi hizi za mwanzo za mfungo tatu. Ni kuwase ndugu yangu, hujawahi wewe kufanya lolote kwa nia hiyo, mwaka huu isikupite siku. Jitahidi ufunge, kama uwezi kufunga jitahidi uwe unasoma Qur'ani au unatoa sadaka, unatembelea wazee wako, unatembelea mayatima, unahudhuria madarasa, unasimama usiku. Chochote utakachokifanya katika siku hizi ni bora kuliko utakachokifanya katika siku nyingine yoyote katika siku 365 za mwaka mzima. Hii ni bonus. Hii amekupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kukujua wewe mwanadamu zaidi ni kupungua kuliko kukamilika. Kwa hiyo mle ambapo umepungua pungua, jazia kwa kutumia siku kumi hizi, na ambazo zikipita hatujui kama mimi na wewe tutazipata tena mwakani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.